Naomba msimwambie mtu yote kwamba niko hapa. Sawa. Boss. Doctor. Boss. Nasema huyu jamaa sija akamfanya mke wangu kuwa kama kitoweo. Mke wangu anapenda biashara za kujiajiri mwenyewe. Yaani akajitafutia kipato chake mwenyewe binafsi. Basi unajua tena mke. Kwa hiyo imenibidi nimsikilize yeye anachotaka nifanye. Nenda kafanye nilivyokuambia. Muda sio rafiki. Ukirudi tuongea. Please. Haikufuma. Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.